Na hayo yakijiri ni kwamba mashirika ya kijamii kaunti ya Nakuru wanataka serikali kubuni sheria za kudhibiti vifo vya wanawake ambavyo vimekuwa vikiripotiwa kila uchao. Wakizungumza huko Nakuru, vikundi hivi vimetaka maafisa usalama kuwajibika katika uchunguzi na hata kushtakiwa kwa washukiwa wa dhulma za kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Mashirika haya yamekashifu utepetevu wa jamii katika kuhusika kwa kunyamazishwa kwa visa vya ubakaji hasa kwa watoto kupitia baraza la wazee. Tumeshuhudia wanawake wengi wakifa. Tumeshuhudia wanawake wengi wakipata violence na haki haijakuwa ikitendeka. We are also here to call out the hypocrisy of those who call themselves the moral custodians of our country. But they always choose to remain silent when members of our communities are killed. We need to see our women celebrate their gains and their lives as any other human being in this country. So we are saying that it's very important for us to speak about this, that ending femicide is not a one-day event. It's an eventful thing that will be happening every time we get a chance to speak about it. And this is just to call upon the government that we need to see you act. We need to see actions from you.